Karibuni sana kwenye mazungumzo haya ya leo ambapo tutagusia namna ya huduma za mtoto anayesomea nyumbani kupitia njia ya mtandao wa internet. Na mazungumzo haya yamedhaminiwa na kampuni ya Comcast, na kama vile nilivyosema hapo mwanzo, mazungumzo haya yatahusu hasa namna mtoto anavyoweza kuzipata huduma zake, mtoto hasa yule anayesomea nyumbani au nje ya darasa, anavyoweza kuzipata huduma mbalimbali mbali. Na katika mazungumzo haya hasa tutagusia mambo tofauti ambayo yamo ndani ya video hii. Na tutazungumzia hasa sehemu tano kama vile unavyoona hapa. Na sehemu ya kwanza tutakayogusia ni kusoma kupitia njia ya Google au kusoma kupitia darasa la Google. Wengine kwa Kiingereza au kwa kimombo wanaita Google Classrooms. Chini ya hayo, yale tutakayagusia ni namna unavyoweza kuingia ndani ya darasa hilo la Google kama mwanafunzi kupitia njia hiyo ya Google. Na sehemu hii pia inayohusu darasa la Google Classroom au darasa la Google, tutagusia pia juu ya ukurasa wenye njia tofauti kuhusu matumizi ya darasa la Google. Pia chini ya darasa hili hili la Google, tutagusia pia matumizi ya darasa la Google kwa njia ya video au sauti na kuzifikia au namna ya kuzifikia kazi za shuleni au kazi tofauti ambazo mwanafunzi amepewa na walimu. Pia chini au ndani ya au mazungumzo kuhusu darasa hili la Google, tutaongelea pia juu ya namna ya kuziangalia kazi za mwanafunzi kupitia darasa hili la Google. Na sehemu nyingine ambayo tutagusia kwenye darasa hilo la Google au Google Classroom, tutagusia matumizi ya email za wazazi kupitia ama kwenye njia hii ya darasa la Google ambao wanafunzi wanayotumia inayoitwa Google Classroom. Sehemu nyingine pia ya pili, kama unavyoona hapo, tutazungumzia juu ya namna ya kuweza kutafsiri stakabadhi au nyaraka mbalimbali kupitia programu hii ya Google ambayo inaitwa Google Doc. Na sehemu nyingine ya tatu tutakayoigusia ni vile unavyoweza kuzifanya video za YouTube zikuletee maelezo mafupi kwenye lugha yako wewe mwenyewe ile unayoizungumza. Na sehemu ya nne tutagusia juu ya matarajio tulionayo kama shule za Aurora ambayo tungependelea wanafunzi wayaelewe na familia na wazazi wayafate. Hayo matarajio yanahusu utumizi wa programu hii ya Google ambayo tunatarajia watoto wayaelewe na wengine wayafuate. Sehemu ya mwisho ni ya tano ambayo inahusu programu inayoitwa SISO. Programu hiyo ni hasa kwa watoto walio darasa la mapema ama shule ya mapema, darasa la kwanza na la pili. Hao ndio huhusika sana na programu hii ya Google ya SISO tafadhali, inayotumiwa na watoto wa hayo madarasa niliyoyataja au hivyo vidato nilivyovitaja, ndio wao wanatumia programu hiyo kwa kusoma pia. Basi chini ya hapo tutazungumzia chini ya programu hiyo ya SISO, tutazungumzia namna ya kuingia ndani ya programu hiyo ukitumia username na password vya mwanafunzi. Pia tutagusia namna ya kuangalia
yanayomhusu mwanafunzi wako au mwanao kwa kubadilisha madarasa yake. Ukiyabadilisha yale anayosoma tofauti. Ukiangalia haya, unaangalia haya. Tutakuonyesha vile unavyoweza kuangalia ndani ya programu hii ya sisi. Pia tutagusia kwenye jarida au sehemu yenye mpangilio wa masomo yake au kazi tofauti vile zilizopangwa ndani ya programu hii ya sisi. Na sehemu nyingine tutagusia ni yenye kuhifadhi kazi za mwanafunzi, sehemu ambapo kazi za mwanafunzi zinapowekwa. Tutagusia hapo pia chini ya programu hiyo ya sisa. Pia tutagusia sehemu inayopokea ujumbe umeagizwa kuhusu mwanafunzi. Ujumbe mbalimbali umetoka shuleni kwa walimu na kuna mahali ambapo unafikia. Tutapagusia hapo ndani ya programu ya sisa, tutapaongelea kwa upana zaidi. Na pia tutagusia sehemu ya namna ya kutoa jibu kwa swali fulani. Kuna maswali, kuna kazi walimu wanazo wapo wanafunzi, tutapagusia hapo pia kwa undani zaidi au kwa upana ili uweze kuelewa ni vipi wakati mwalimu ameagiza ujumbe ama kuna swali fulani na kazi ambazo anataka mwanafunzi azifanye vile unavyoweza kuzitolea majibu ama majibu yanavyoweza kutolewa kupitia njia hiyo ya sisa. Pia tutagusia sehemu ambayo inazungumzia ni namna ya kuingia ndani ya kifaa kuangalia kazi za mwanafunzi. Vile unavyoweza kufungua kompyuta ya mwanafunzi na ukaingia ndani, ukaona kazi zote ambazo mwanao amezifanya. Pia tutagusia pia namna ya kuingia ndani ya kifaa ama ndani ya kompyuta kama wewe ni mwanafamilia, mtu mwingine yote wa familia tunamaanisha anayeweza kuingia ndani ya kompyuta na kuangalia mambo mbalimbali kuhusu mtoto. Pia chini ya programu hiyo ya SISO tutagusia pia namna ya kuitumia programu iliyowekewa wazazi. Kuna sehemu pia ama njia nyingine ambayo wazazi wanaweza pia kuitumia kwenye programu hiyo ya SISO na ikawawezesha kuweza kufuatilia yote yale yanayohusu watoto wao. Basi kwenye mazungumzo haya ukielekeza tuseme kamera yako kwenye, nitasema labda picha ya kamera yako kwenye sehemu hiyo, nafikiri ukiangalia video hii na kueleza, ukifungua kamera yako ile ya simu yako ya smart utaona wewe vile vile utaona tu inafunguka mara moja inakuletea huu ukurasa. Kuna wale pia wanapenda labda kuzungumzia au kuweza kujaza maneno hayo yaliyoandikwa hapo juu. Ukiangalia kuna njia ambayo unaweza kuitumia kwenye website yako ya internet ukajaza hayo maneno ambayo yameandikwa BITLY mkwaju APS Access Learning. Ukiyajaza hayo kwenye Google pia itakuwezesha kukuletea haya mazungumzo yote tutakayozungumzia kwenye video hii. Ama elekeza kamera yako chini hapo unapoona kama mfano wa video hii unavyokuonyesha kwenye yako ka box keusi. Basi sehemu hii ya video hii inaonyesha namna ya kuingia ndani ya akaunti yako ya Google ama ndani ya akaunti ya mwanafunzi ya Google. Kwanza, ili uweze kuingia ndani ya Google Chrome kwenye kompyuta yako, nenda kwenye kona la upande wa kulia juu sehemu yenye picha, halafu bonyeza sehemu imeandikwa add kwa Kiingereza hiyo au kwa Kiswahili inasema ongeza. Ukurasa au sehemu itakayofunguka itakuruhusu kujipa jina na chaguo la ishara yako wewe unayoitaka. Halafu bonyeza kadude kameandikwa kwa lugha ya Kiingereza add au kwa Kiswahili kanamaanisha ongeza. Ako kadude kana rangi ya blue. Baada ya hapo bonyeza sehemu imeandikwa sign in au kwa Kiswahili inamaanisha ingia. Halafu jaza email yako na password yako. Hivyo email na password
vinakuwa vimetolewa na shule kwa mwanafunzi. Ukimaliza, utaona tudude tuwili tukitokea. Ukitaka matumizi yote ya Google Chrome, bonyeza kadude ka kwanza kameandikwa link data. Au kwa Kiswahili inamaanisha unganisha data. Tena bonyeza sehemu ya kadude ka pili kameandikwa yes I am in. Kwa Kiingereza lakini kwa Kiswahili inamaanisha ndio niko ndani. Baada ya hapo utaweza kuchagua unayoyahitaji. Na kwenda na kuziweka au zile taarifa zote kwa lugha wewe unayoitaka. Yaani maelezo yale unayoyaona hapo na kuweza kuyabadilisha kwenye lugha ile unayoitaka. Sehemu hii pia ya video ina maelezo kuhusu matumizi ya Google Classroom au darasa lile la Google. Walimu wanatumia sana programu hii ya Google Classroom au darasa la Google kwa kutoa mafundisho mbalimbali na kazi kwa wanafunzi. Ukielekeza kamera yako ya simu ya ile ya smarti kwenye kabox yako keusi upande wa kulia juu kwenye video hii, utaona email ya mtoto ikitokea na kukuomba password yake. Ukivijaza na kubonyeza next kwa Kiswahili inayofuata, utaingia ndani na kuyaona yanayohusu mwanafunzi wako. Vile vile unaweza kujaza ndani ya Google Chrome maneno haya: Google, kumradhi, classroom.google.com. Unayaona hayo maneno yako hapo juu mwanzo wa video hii. Utaona pia email ya mwanafunzi na utaomba password yake vile vile. Ukivijaza na kubonyeza next au inayofuata kwa Kiswahili, utaingia ndani na kuyaona yanayohusu mwanafunzi wako. Baadhi ya mambo utakayoyaona yanahusu masomo yote ya mwanafunzi. Mwanafunzi pia anaweza kuona ni kazi zipi hajafanya kwa kila somo, na unaweza kuchagua ni ujumbe wa aina gani aupokee kutoka kwa walimu wake. Video hii unayoiona inaelekeza vizuri sana, inakuelekeza kwa kaishara kaka mkuki namna ya kuitumia programu hii ya Google Classroom. Sehemu hii pia ya video ambayo inayofuata inahusu kazi za shule na mtiririko wa video na sauti kutoka kwa walimu kupitia programu ya Google Classroom. Kupitia programu ya Google Classroom au darasa la Google, wanafunzi wanaweza kuona kazi na matangazo kutoka kwa walimu wao. Kuna sehemu imeandikwa stream. Sehemu hii ina mtiririko wa video. Hapo ukipabonyeza ndipo mwanafunzi atapata njia inayomwezesha kuingia ndani ya darasa fulani na kufundishwa na mwalimu kwa muda maalum akiwa nyumbani. Sehemu inayofuata imeandikwa classwork. Hii sehemu pia ukiibonyeza utaona kazi zote za mwanafunzi, na ndipo mwanafunzi anaweza kuziona kazi zote amepewa na mwalimu wake. Ukitazama video hii kuna pia kamkuki kana kuelekeza vizuri unavyoweza kuzifikia njia za video au sauti mwanafunzi ameagiziwa na mwalimu wake, na pia kazi zote anatakiwa kuzifanya. Kwa upande wa kushoto, wakati mwingine mwalimu huweka vichwa vyenye maelezo ambavyo vinaweza kukusaidia kupata unayoyataka
kuyaangalia kwa urahisi. Sehemu hii pia ambayo ni ya video hii inakueleza ni vipi unaweza kuangalia kazi za mwanafunzi kupitia program ya Google Classroom. Sehemu imeandikwa view your work au angalia kazi zako, ndipo mwanafunzi anaweza kuzipata kazi zilizopita, kazi za sasa na kazi za wakati mwingine au kazi zijazo kutoka kwa walimu wake. Hapa pia unatakiwa kubonyeza sehemu imeandikwa view your work au kwa Kiswahili angalia kazi zako. Basi hivyo mwanafunzi ataona kazi alizopewa na mwalimu na ambazo hajazifanya au hajampa mwalimu husika. Kama kuna kazi mwanafunzi hajafanya au amechelewa kuzitoa kwa mwalimu wake, unaweza kubonyeza hiyo kazi na kuiagiza kupitia sehemu imeandikwa view your work au angalia kazi yako. Kwenye video hii unayoiona, unaona pia kuna kamkuki kanakupa maelezo hatua kwa hatua namna ya kuangalia kazi za mwanafunzi kupitia programu hii ya Google Classroom. Sehemu hii nyingine ambayo tumefikia pia kwenye video hii inahusu matumizi ya email za wazazi kupitia programu ya Google Classroom. Kama mwalimu ameweka email za wazazi kwenye programu ya Google Classroom, itawawezesha wazazi kupokea ujumbe kuhusu maendeleo ya mwanafunzi. Ikiwa wewe ni mzazi na haupokei ujumbe wowote kupitia njia ya Google Classroom, tafadhali wasiliana na mwalimu aongeze jina lako na kuweka email yako. Baada ya hapo, utapokea mwaliko kutoka kwa mwalimu na utaulizwa ungependa kupokea ujumbe kuhusu maendeleo ya mwanafunzi mara ngapi kupitia programu hiyo ya Google Classroom. Kwenye picha hii unayoiona, unaonyeshwa sehemu inayohusika na email za wazazi kupitia programu hii ya Google Classrooms. Ni namna gani unaweza kufanya tafsiri ya lugha kupitia programu ya Google Docs? Hii ndio sehemu nyingine ya video hii ambayo tumefikia. Kuna vile mtu anaweza akatafsiri ule ujumbe ama nyaraka, stakabadhi ambazo zimetumwa kupitia njia ya Google, na hizo zinaitwa Google Doc. Kwa hiyo kuna vile unaweza kutafsiri maneno hayo umeagiziwa kupitia Google Classroom na kuweza kuyaweka kwa lugha yako wewe. Basi walimu wa shule za Aurora wanatumia sana njia hii ya Google Doc kwa kuwapa wanafunzi kazi mbalimbali za kufanya. Kama mwanafunzi anakuja na kazi nyumbani na anahitaji msaada, unaweza kutafsiri hizo kazi moja kwa moja kutoka kwenye programu ya Google Doc. Hatua ya kwanza itakubidi ufungue Google Doc. Chagua maneno yameandikwa tools au kwa Kiswahili vifaa. Pia chagua translate document au tafsiri nyaraka kutoka kwenye menu. Sehemu utakayoletewa utakayoiona au yenye maelezo ama yaliyomo ndani hapo. Kuna kachumba katatokea kana kuomba ubuni jina, yani unaweza kuweka jina wewe unalolitaka lolote lile ambalo utaweza kuweka ama kuibatiza ama kuweka kwenye hiyo document. Ungependa kuipa jina wewe unalolipenda, na utaombwa pia kuchagua lugha unayoipenda ili document hiyo ama stakabadhi hiyo
au nyaraka hiyo ama waraka huu ambao umeagiziwa uweze kutafsiri kwa lugha ile unayoipendelea wewe, kwa mfano labda Kiswahili. Hivyo utapata dokumenti nyingine imeandikwa kwa lugha yako kutoka lugha ya Kiingereza. Ukifuata video unayoiona itakuongoza vizuri kuhusu namna ya kufanya tafsiri ya kazi za mwanafunzi kutoka kwa mwalimu wake. Sehemu nyingine hii ya video pia tutazungumzia ni namna gani unaweza kufanya tafsiri za video za YouTube. Wakati mwingine video za YouTube hutumiwa na walimu kwenye kazi za darasani. YouTube inaruhusu mtu kuweka video kwenye lugha yake kwa maelezo mafupi. Ili kufanya hivyo, itakubidi ubonyeze sehemu imeandikwa closed captioning. Halafu utaona kamstari kekundu kakitokea chini ya sehemu imeandikwa closed captioning. Kumaanisha uko sawa kubadilisha lugha hiyo ya Kiingereza kwa lugha yako wewe unayotaka. Baada ya hapo utabonyeza sehemu imeandikwa settings chini ya closed captioning. Halafu chagua kamshare unako kaona. Kwenye sehemu itakayofuata itakubidi uchague auto translate. Halafu utaona lugha tofauti na utatakiwa kuchagua lugha unayoitaka wewe ili document hiyo ya Kiingereza iweze ama hiyo document hiyo ya ama video hiyo ya YouTube iweze kuwekwa kwa ile lugha unayotaka. Mwisho ukibonyeza video hiyo ya YouTube utaona maelezo mafupi chini yake kwa lugha ambayo wewe ulipenda video hiyo itafsiriwe. Sehemu hii ambayo ni muhimu sana pia ama kwenye video hii tutazungumzia yale ambayo yanayotarajiwa kwa mwanafunzi anayetumia mtandao wa internet. Mwanafunzi awe anasomea shuleni au nyumbani, shule za Aurora zina matarajio yafuatayo kumhusu. Kwanza, tungependa mwanafunzi au mtoto yote yule aliye kwenye shule zetu za Aurora awe salama na apate ruhusa kabla ya kufungua kifaa chake au kompyuta yake au Chromebook yake. Atumie username na password vyake ambavyo alivyopewa shuleni anapokitumia kifaa chake ama anapotumia kompyuta yake. Ailinde na aihifadhi vizuri password yake na asimpe mtu yeyote. Njia yake anayoipitia kuingia darasani asimpe yeyote. Zile zingine wengine wanaita link. Aingie ndani ya darasa au mkutanoni kama amealikwa tu. Na azifuate kanuni au sheria za shule kuhusu matumizi ya kompyuta. Asipige picha au kushika picha kutoka yanayofanyika. Pia haruhusiwi kurekodi video wakati wa matukio au wakati yuko kwenye mkutano. Pia mwanafunzi anatakiwa kuuliza swali kwa kuinua mkono wake na afuate mafundisho kwa umakini. Awe mwema, awe mzuri na mwenye heshima kwa wengine. Akikubaliana na jambo fulani kwenye mazungumzo wakati wanasoma, anaweza tu kuonyesha kwa ishara ya kichwa au akaonyesha kwa kutabasamu. Hiyo itakuwa ishara nzuri sana kuonyesha kuwa anaelewa yale ama amekubaliana na yale yanayosemwa. Itambidi pia mwanafunzi huyo azime speaker au microphone kama hayuko anaongea. Itabidi pia mwanafunzi huyo avae mavazi kama vile yupo darasani hata kama anasomea nyumbani.
na asimamishe video kama anatoka kidogo. Mwisho kabisa, mwanafunzi anastahili kutafuta sehemu tulivu na awajulishe wengine anaishi nao kwamba yupo mkutanoni. Anastahili pia kuweka kila kitu anakihitaji karibu yake kabla darasa kuanza. Na angalie kila sehemu alipopasiwa kitu ambacho wengine hawastahili kukiona. Na akiuliza swali kupitia ujumbe au message, atumie lugha nzuri na awe na karatasi na penseli anavyoweza kuvitumia kwa kuandika. Na kama haelewi alichokisoma ama aliyoyasoma siku fulani, amuombe mwalimu wake usaidizi binafsi. Na kama ana kipaza sauti au speaker, wengine wanaziita labda maekuteri, tutasema hivyo, ni vizuri anaweza kuvitumia kwa sababu itasaidia kutoa kusambaa kwa sauti zinazotoka kwenye mafundisho. Sehemu hii pia ni muhimu. Inazungumzia kuingia ndani ya programu ya CISO kupitia CISO.com. Njia hii ya CISO hutumiwa na walimu kuwafundisha watoto wa daraja la preschool hadi daraja la pili mara kwa mara. Nitasema kwanza, pitia CISO.com au elekeza simu yako kwenye boksi nyeusi kwenye kona upande wa kulia. Elekeza simu yako, hakikisha ile kamera ya smartphone imefunguliwa. Kwenye kurasa unaofuata itakubidi uchague kwa kubonyeza student au mwanafunzi. Halafu jaza email na password ya mwanafunzi, halafu ingia ndani ya CISO kama mwanafunzi. Angalia video hii na fuata maelezo ya mshare. Sehemu hii pia inazungumzia ni namna gani ya kubadilisha madarasa ndani ya programu ya CISO. Wakati mwingine utatakiwa kubadilisha madarasa ndani ya programu ya CISO, hasa kama mwanafunzi ana walimu tofauti wanaotumia programu hii ya CISO. Kwenye ukurasa wa mwanzo utaomba kubonyeza kwenye upande wa juu kushoto sehemu kuna jina la mtoto. Sehemu itakayotokea inaonyesha madarasa yote ya mwanafunzi. Kubadilisha madarasa, chagua darasa unalolitaka. Sehemu hii au kwenye programu hii ya CISO kuna ukurasa wenye kazi zote mwanafunzi amezifanya na kuziwasilisha kwa walimu. Kwenye kona la upande wa chini kulia kuna tunukta tutatu. Ukitubonyeza unaweza kufuta au kubadilisha yaliyoandikwa ndani. Kwa hiyo kama mwanafunzi amekosea, anaweza kwenda hapa na kubadilisha. Tena sehemu kwenye sehemu hii pia CISO au programu hii ya CISO kuna sehemu nyingine inayohifadhi au inayoweka kazi za mwanafunzi. Mwalimu akiweka kazi sehemu hii, utaona kama au utaona kaalama kekundu kenye idadi ya kazi zilizomo. Kwa mfano kwenye video hii unaona namba 5. Hii inamaanisha kwamba kuna kazi 5 ambazo mwanafunzi anatakiwa kuzifanya. Ukibonyeza hapo penye idadi ya hizo kazi, patafunguka.
Halafu chagua ni kazi fulani kwa kuibonyeza. Unaweza kuchagua kazi fulani kwa kuibonyeza ile kazi ambayo unaitaka. Mwisho bonyeza add response au ongeza jibu kwa Kiswahili ili ufanye kazi hiyo. Kama sehemu yenye kazi iko wazi ama au haina namba yoyote, inamaanisha mwanafunzi amefanya kazi zake zote. Kwenye matumizi ya programu ya CISO, kuna sehemu ya kupokea ujumbe kutoka kwa walimu. Pameandikwa inbox ama sehemu ya kupokea ujumbe, na ukibonyeza patafunguka pia. Hapa ndipo panaingia ujumbe au message za kutoka kwa mwalimu, na pia panaingia taarifa kuhusu kazi mpya kutoka kwa walimu. Kwenye programu ya CISO kuna sehemu ya add response au ongeza jibu ambayo mwanafunzi anastahili kuitumia kutoa majibu ya kazi kutoka kwa walimu. Hakikisha kwenye CISO uko sehemu yenye kazi za mwanafunzi, halafu bonyeza add response au ongeza jibu. Halafu utawezeshwa kuandika, kurekodi sauti, kushika picha, video na mengine ya kukuwezesha kufanya kazi za mwalimu. Kama ni mara ya kwanza unatumia kipaza sauti au unatuma picha au video, unatakiwa kuruhusu programu ya Google Chrome itumie kipaza sauti au spika au kamera ya kifaa chako au kompyuta yako. Chrome au programu ya Chrome utaona inakuomba ufanye hivyo. Ukiridhika na majibu yako, tafadhali bonyeza sehemu yenye rangi ya kijani juu upande wa kulia ili usevu ama uyaweke ukurasa na utume kazi yako. Ikiwa mwanafunzi wako anaitumia programu ya CISO, mwalimu wake au walimu wake wanaweza kukuagizia mwaliko ili uweze kuona kazi zao. Mwaliko huo utakuomba kujisajilisha na kujiunga na jarida la mwanafunzi kwa kubonyeza sehemu imeandikwa journals. Alafu fuata maagizo unayopewa, pakiwemo kuweka email yako na password yako ili uunganishwe na mwanao. Kuna sehemu mbili. Ya kwanza ni journals ambayo itakuwezesha kuchagua mtoto wako na kazi ambazo amezifanya na kuzituma kwa walimu. Pia utaona sehemu inayopokea ujumbe inbox ambayo au ambapo utakuta kuna meseji zote zinazoagizwa na walimu. Baada ya kujiunga kama mzazi, utakuwa unaingia ndani ya programu ya CISO kama mwana familia kwa kubonyeza sehemu imeandikwa I am a family member au mimi ni mwana familia. Unaweza kujisajilisha kama mzazi kupitia njia ya Google kwa kujaza maneno haya web.ciso.me. Pia unaweza kujisajilisha kwa kuielekeza kamera yako ya simu ya smart kwenye box nyeusi iliyoko juu kona la kulia. Tafadhali jua kwamba utaingia ndani ya CISO ama ndani ya programu ya CISO kama mwanafamilia ikiwa mwalimu wa mwanafunzi wako amekuweka na umesajilisha akaunti yako. Pia kama unataka, unaweza kutumia njia nyingine ambayo ni ya wazazi na familia iliyopo kwenye programu ya CISO. Unaweza kupitia njia hii ya mtandaoni ya bit.ly/APS/CISO Play. Hata ukielekeza kamera ya simu yako ya smart
au simile ya mkononi, kwenye moja ya hizo box nyeusi kwa kuitumia hiyo kamera hiyo simu, njia hii itafunguka na kukupa maagizo ya kufuata ili ujisajilishe. Ukimaliza, unaweza kuona kazi za mwanafunzi na ujumbe kutoka kwa walimu wake. Unaweza pia kuyaona haya yote kupitia simu yako ya mkononi au kompyuta yako. Asante sana kwa kutusikiliza na kwa muda wenu ambao mmeweza kutumia kufuata mazungumzo haya yanayokueleza namna ya wewe kama mzazi unavyoweza kupata huduma ama kutumia huduma mbalimbali za mtoto anayesomea nyumbani. Kwaheri.